Najua mimi nilikuwa Muislamu. Nilikuwa Muislamu, sasa najua hiyo kitu. Wacha kuniangalia na macho ya ubaya. Mimi nilikuwa Muislamu na kama ningeendelea miezi ingine 2 ningekuwa Al-Shabaab. 2 hivi. Kama Gaddafi hangeuliwa. Maana mimi Gaddafi alituma ndege yake hapa ikakuja ikanichukua airport. Ikanipeleka mpaka Libya. Pale alikuwa amejenga tent yake anakaa kwa tent kwa desert katikati. Nilienda huko. Sasa nyinyi mnakuja kuniambia nini? Nolira umagesha gikanyi tigarokire Nairobi lia mbele. Mimi nimepelekwa huko na ndege ya ndani ni gold peke yake ya Gaddafi ilikuja hapa airport ikanibeba ikanipeleka huko. Mzee akaniambia nataka nikupatie $500,000 uhakikishe Central Kenya. Mzee alikuwa na map ya Central Kenya yote Gaddafi. Akaniambia kila kilomita 5 ukisoka hapa kilomita 5 ujenge msikiti. Ukitoka hapa kilomita 5 ujenge msikiti. 500 million na akaniambia atanipatia zingine mingi. Alafu nikawekwa ndege nyingine maalum mpaka Saudi Arabia kwa king mwenyewe. Na unaweza pata na mtu kama huyu hapa sasa nakwambia tufanye hii kitu naanza kuligaliga na hakuna mali umeenda. Mimi king mwenyewe wa Saudi Arabia. Tulikaa naye chini. Naye akaniambia atanipatia $5 billion za ku make sure Kenya becomes a Muslim state. Na hiyo ndio agenda iko. Na hiyo ndio nawaambia sasa. That agenda now ndio imeanza kufanya kazi. The agenda inaitwa Abuja Declaration. Na wakasema lazima Kenya, wanataka kukapita Kenya, South Africa na Nigeria. Wakishika hizo 3, Afrika imeenda. Na Kenya sasa iko 40% imeishia. 40%. Na kitu kinaitwa Muslim Brotherhood. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua naongeaga hii maneno mnaasa leo huu ni kithomo kiriko kile tunafundithio. Ni gukite deliverance. I am delivering you. Kama ulikuwa umekuja deliverance, hiyo ndio deliverance yangu hapa. Because mimi niko na kitu kinaitangwa kingly anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yako ni ya deliverance, pepo toka, pepo rudi, pepo enda, hiyo ni yako. Na hiyo ndio level ile Mungu amekusaidia nayo. Na sisi yote ni wafanyikazi wa mbingu. Yes, kila mtu amepatiwa kazi yake. Kila mtu amepatiwa kutoka hapa kwenda hapa ni wewe. Kutoka ndio uliona nilikuwa kiongozi wa Mogeke. Na nilitawala Kenya. Na nilivuruga Kenya vizuri. Yes, si nyinyi yote mlikuwa mmeingiza baridi. Mkaniombea nikufe. Nilikufa. Si sasa mnakuja kunisikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna anointing mtu anapatiwa about is different from others. Na lazima utumwe huko uelewe huko. Utumwe huko hizo dini zote. Hakuna dini hata moja.